Ulan, kama kawa idamanzi, niko na form, nilipata kamdengi. Hadi ure mnajua kini kata, nilipata kamdengi. Sasa najaribu kutafuta ka surprise man. Dengarubu na ka surprise, dinga na twist nyo na kalanege kwa ikia mbothe ka igereke. Kegari ya kweza, mujira ni kekieka. Ini, drama nyaka na raka lefuti. Ulan. Ana ndira kitu kiagoro, ndira kitu kiagoro. Kamu. Kupari kutafuta. Nika surprise, ya ndak kere tuka surprise tuka ria. Aku no worry. Damu ila, I love you, aso kid. I love you too. Mwah! Gue kere na wone. Ayaya. Uwe, mwe dia. Ngakak nengah atu. Kasam. Ah, kakak nengah sabi ya jipu. Ah, dilak yu ati nengah kuhati goro. Maka tika kuhati goro ini. Wulan. Ayaya. Sai tu, nawa pereka hapo direct, nawa pereka tu. Ayaya, nawa kawia gani kaya kaya. Aka kosete, aka kebiti. Ah, aka kebiti, aka ni wangon, aka ni wulan, aka ni chi. Mategereto, aka ni mategereto. Aka, niko tua suara Korea, na wana daki nyari umuri. Nune kana damu ila, I love you, kana nirusokia, I love you too. Ibu nunggu aja file. Wulan, kama kawa ida. Dekat cuma kare. Tadi. Napa tu? Nontradi nader nago surprise. Bos surprise. Konsa ini ada ku love man. Hadu kau aja deh. Aki kaki ni pernah tu. Wulan. Aki yang kali. Wulan. Sasa ini kimi pergi apa le? Ni mombi I love you. Konsa ini nama mombi I love you. I love you too. Aki oye my dear my sweet. Wacha ni kusonga si ndio. Na mani moha reka hii. Deo tandre kakadem kau, kamdenge kau. Wacha tusomoke. Ene, reka todi, reka todi. Ulan, ai, nimefika jo. Wacha sasa nitengeneza hii zawadi. Nikute wakatu warire. Draka tuwarira kule itepo mwira niko. Draka tuwarira. Enyabe tishio he. Tishio he kitu wangu wana. Ayayaya, nakwambia leo, ayayaya. Leo, Leo lazima kitaumana jo. Leo lazima nipendwe. Leo ni leo. Ai, kwani sio kesho. Nakwambia goja. Ayaya. Nimechukua sarotip. Ayaya. Leo acha tukaona wewe. Mkoro mmoja ndio mtuarea kaide tu hapa. Bas. Aha. Ai bro. Kagesh. Tebu kamu. Kamu. Cheki ini amanzi wangu man. Ah, hizi nakupende mwambia. Ini brigade mwambia. Unaona leo? Lazima nipendwe leo. Utaona tu wewe. Lakini bro siko sawa. Kabisa. Unia love. Na nikimwambia love atasema I love you too. Goja. Goja. Na anakwambia unaona mkolo? Lazima nipeleke zawadi man. Lazima nipeleke unafikiri nikipeleke madhe ya kakadim. Atafurahiaje si ndio? Atashika hapo. Wewe pole. Mwani anakaongea nyame. Umeniongea. Ayaye. Menyana na mundu mbuzo ke muikarani Tue zidia tene kaondoka nini ongo Teruta na agiria utuku na mbuzenya Neguonga tigiri la mbuedo anito ikarani Neguonga tigiri la mbuedo anito ikarani Wendo ni muike muno ni kiotara ileka Wanage kama udo magetiko goroka Nilea tuga shemania na wele mwendo wako Katigelela ni wamenya tini kwenete Katigelela wamenya tini kwenete.